Habari, karibuni sana kwenye channel yangu. Karibuni sana kama unapenda urembo asili pamoja na video mbalimbali za fashion, karibuni sana kwenye hii channel. Usipange kukosa kwenye hii channel. Ina vitu vingi vingi vizuri za kuhusu urembo pamoja na mishono mbalimbali inayotrendi sasa hivi. Karibuni sana wapendwa wangu. Pia hakikisha unajisajili, mkono wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza lile neno, itajitokeza kengele, bonyeza na ile kengele ili kupata taarifa tu ninapotoa video.